Hello mambo vipi, tugala dasa, yani the queen na niko na timu yangu fulani amazing, yani nyuma kamera ni yule anayesema, yani ndo kusema Mrima Pictures. Na hapa niko na mpenzi wangu. Hi. Na hi people. Tunaelekea Bahari Gate, leo kuko na event Kicheko Empire na Mkwasi Papa. Na this is all because of November Babies. Jamani, November Babies. I love her very much. Na wapenda sana. Dasa loves you, loves you. Niangalie nyuma bro, niangalie nyuma. Natika na mezaliwa leo na anaongea. Na leo.
jana na nywele. Yaani leo ni birthday wako, sio happy birthday Jelly. No. Hapa kuna paparazzi, usiseme kabisa. 42. Okay. Hallelujah. Happy birthday to me. Happy birthday. Una mwimbaji hapa kwanza. Thank you.